Magauni mazuri na ya kisasa utayapata Zamakale TV. Tumekuletea mishono ya magauni mazuri ya vitenge yenye mchanganyiko wa nakshi mbalimbali. Lengo ni kuweza kukupatia mishono mbalimbali ya magauni mazuri ya Kiafrika. This is the African fashion from different part of South Africa. Unaweza kuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho magauni haya, na tumeweza kuchanganya rangi mbalimbali. Ila na kusisitiza sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii, ambapo Instagram utatupata kwa mishono bomba 01, lakini Facebook utatupata kwa jina la fashion jr1, lakini TikTok utatupata kwa jina la mishono bomba. Asante.